Wadau, mimi sijasema mtu acheat. Sijasema mtu acheat. Lakini the worstest man in the Bible alikuwa King Solomon. Alikuwa na 700 wives na 300 concubines. Sijasema bro cheat. Kiena na NTSA wanasema ukienda na gari lazima ukuwe na spare. Sijasema ucheat. Ukiwa na nduka ungojangi stock isha ndio ulete nyingine. Unaletanga stock hii kikaribia kuisha. Ukiwa na nyingine bando. Bro sijasema, mimi sijasema mtu acheat. Lakini do whatever you want to do with this information. Good day. Ladies, sijui mnatoanga wapi karinja kuitisha msee ndo mwenye upeleki yangi kriti ukiwa oni. Sijui mnatoanga wapi yo karinja. Tulisema mtu akiwa na namba yangu, kama uko na namba yangu na tuonge yangi ama tukurani, kazi yako ni kuview mimsenye tunapdate. Usijari kuingiza business za do hapo. Tulisema mwenye mnakurana na edi anafaa kuwa anapewa mambo ya pesa, kuitishwa pesa ama kulipa bills. Alafu ladies mna demand, mnaitisha muombi. Pesa itisha mwenye mnakula nanga na e. Period.